Habari zenu mabibi na mabwana. Hii hapa ni Basanzia Technology, kwa mara nyingine tena narejea hewani. Bwana, leo nimekuja kuwaletea somo hili kwa wale ambao wanasema WhatsApp yangu ninavyotumia WhatsApp bando kinaenda sana, yani natumia bando jingi kuliko kipimo kile nilichokuwa natarajia. Sasa nimekuletea mbinu mbadala hapa. Sababu mojawapo inayopelekea labda WhatsApp yako kula bando ni vile vitu unavyokuwa unapokea au wewe kutuma, mfano picha, video, unaona. Hivyo vitu kweli vinakula bando. Na haswa pale vinavyofika kwenye simu yako, vinafika vinajidownload moja kwa moja. Pale vinakula bando mno. Sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia kulinda data zako. Kitu hicho bwana ni kudhibiti ile kujidownload vile vitu vyako vinavyokuja visiwe vinajidownload moja kwa moja. Sasa tunaenda kwenye somo moja kwa moja. Cha kwanza kabisa, mfano hii ni WhatsApp yangu. Cha kwanza kabisa cha kuangalia, wewe natakiwa uingie sehemu moja ya setting. Kwanza utaingia hapa juu kwenye hivi alama vitatu kwa juu. Ukishaingia hapo utabonyeza. Kumbuka unapobonyeza hapo uwe upo kwenye chat. Mfano hapa ndio uje ubonyeze hapa. Ukishabonyeza hapo itakuletea sehemu imeandikwa setting. Hii hapa utaingia hapa setting. Ukishabonyeza hapo setting itakuletea hivi, mfano mimi nimeletea hivi. Itakuletea hivi. Kishakuletea hivi moja kwa moja nitakaa scroll down. Uende hadi huko chini kabisa. Ingia hapo walipoandika storage and data. Hapa storage and data. Utaingia hapa. Kisha ingia hapo walipoandika storage and data hapo. Cha kufanya sasa, baada ya kuingia hapa, cha kufanya utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo itakuletea hivi. Ikishakuletea hivi kama unavyoona hapa, hichi kitu unachokiona hapa, unapaona hapa. Sasa hapa ndo sehemu yenyewe ambapo tunafanya setting zetu. Umeona? Ndio sehemu ambayo tunafanya setting zetu. Sasa wewe utakuja utabonyeza hapo namba 1. Hapa when using mobile data utabonyeza hapa. Cha kufanya hapa ukipiga tiki na hivi box, maana yake unakuwa umeruhusu hivi vitu. Mfano hapa namba moja hapo ni photo, unakuwa umeruhusu photo zijidownload zenyewe moja kwa moja. Ukibonyeza hapa unakuwa umedownload labda audio zile voice note zijidownload moja kwa moja. Ukibonyeza hapa unakuwa umeruhusu video zile zijidownload moja kwa moja. Ukibonyeza hapa unakuwa umeruhusu zile application unazotumia kwa njia ya WhatsApp au dokumenti zozote zile unazotumia kwa njia ya WhatsApp zijidownload moja kwa moja. Umeona? Hivi vitu ni vitu mmoja wapo vinavyokula bando. Kwa hiyo wewe unatakiwa vizime. Ili vikija wewe uwe na unajichagulia udownload au usidownload. Ukishazima paka hivyo utakuja hapa. Hapa pia inatakiwa uzime. Upazime pote. Hata kama unatumia wifi, inatakiwa uzime pote. Lakini kama unaona unatumia wifi ya bure, unaweza ukawasha tu vikao vinajidownload. Lakini hapa sikushauri sana utumie, yani uviweke upigie tiki labda. Sikushauri kwa sababu ni moja wapo, kwanza inajaza simu, na pili vinatumia data zako. Cha pili ni hapa wameandika when hapa. Umeona? Baada hapo utaingia hapo na penyewe ndiko uzime. Ukishazima mambo yote tayari ushamaliza. Pia hapa kwenye mfano unataka wewe unatuma picha, zile picha zisio zinakula bando kubwa, utaingia hapa, utachagua, utachagua quality. Umeona? Unaotaka sasa uweke labda bando ilisiwe linaenda kubwa. Umeona? Kwa hiyo ukiweka hapa maana yake picha itakuwa inajituma kutokana na quality ilionayo. Ukiweka hapa maana yake picha itakuwa inajitengeneza moja kwa moja
quality kubwa, yani ubora uwe mkubwa zaidi, maanake hata data pia inaenda kubwa. Lakini ukiweka hapa, maanake quality itakuwa ni ndogo, inakuwa natumia quality ndogo, maanake itakuwa natumia data zile ndogo, itakuwa highly bando sana. Kwa hivyo tu kwa leo tuishie hapo, tukutane somo lijalo.